Karibuni katika mafundisho ya unabii. Kitabu ni Danieli 6. Jioni ya leo, kabla tuweze kukomesha mafundisho ya siku ya leo, ningependa kuwakaribisha katika mafundisho ya kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 6. Kabla tuanze mafundisho, tafadhali tupate sehemu tunyenyekee mbele ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa maombi. Mungu Baba, uishie katika sehemu patakatifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Sisi umetufanya tuweze kuabudu. Tunaomba uongozi wa kipekee wa Roho wako Mtakatifu katika mafundisho ya jioni ya leo. Ubariki wote ambao wanasikiza neno lako. Na katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Unabii umeletwa kwetu kupitia kwa malaika na kupitia kwa manabii. Hivyo basi, Biblia inasema katika kitabu ni kitabu cha Amosi. Amosi 3 mstari ni wa 7. Nasoma katika lugha ya Kiswahili. Maandiko yanasema vipi katika kitabu cha Amosi? Mungu zungumza vipi na watu wake? Maandiko yanasema hivi, 3 mstari wa 7. Maandiko yanasema, hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hivyo basi, kila neno, kila jambo ambalo Mungu anataka kutenda, anafanya kwa kuwafunulia manabii wake ambao tumepata ya kwamba pia ni watumishi wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo 6. Ni vema tutambue ya kwamba ni kitabu ambacho kinazungumzia kuhusu muhuri 7. Tulikwisha hona zile yale makanisa 7. Sasa hivi tunaangalia muhuri 7. Biblia inasema kisha nikaona. Kumaanisha kwamba kuna mtiririko wa maono yale kuweza kufika kwa nabii Yohana. Kisha nikaona mwanakondoo alipofungua moja wa zile muhuri 7. Nilisikia mmoja wa wale wenye waiwani wakisema kama kuwa sauti ya ngurumo, njoo. Na nikaona natazama farasi mweupe, na yeye alipanda aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka akashinda tena apate kushinda. Ali akishinda tena apate kushinda. Ni vyema tutambue ya kwamba mwanakondoo ndiye ufungua muhuri zile 7. Hivyo basi, wapendwa wasikilizaji, ningependa tuone sehemu ya Yesu Kristo katika mfululizo wa matukio ya nyakati za mwisho hapa duniani. Kristo ameonyeshwa katika kila sehemu katika kitabu cha Ufunuo. Jambo hili linatufundisha nini? Ya kwamba Ufunuo ni kitabu ambacho kinaweka wazi Yesu Kristo na kazi yake, hasa wakati huu ambao Kristo anafanya kazi katika sehemu patakatifu mno ya hekalu ya mbingu. Ni vyema pia tuweze kuona ya kwamba muhuri wa kwanza ulifunguliwa wakati mwanakondoo kuchinjwa msalabani, na ya 6 huonyesha wakati wa kuja wa Kristo mawinguni. Inamaanisha kwamba muhuri zile zinaenda sambamba ama sawasawa na nyakati za zile makanisa 7. Hiyo inamaanisha ya kwamba wakati ambapo tunaona muhuri wa kwanza ukifunguliwa, tunaona ikifananishwa na wakati wa Kristo kutoka msalabani, ama wakati huo ukikaribiana. Muhuri wa 6 itakapofunguliwa, tutaona wakati ambao Kristo atakuwa anakuja mawinguni, na tutaelewa kukuja mawinguni inaonyesha nini. Hivyo basi, inatueleza wakati ambapo tutaweza kuweka muhuri hizi na kuzitafsiri kulingana na unabii wa Ufunuo 6. Biblia imezungumza pia kuhusu mwenye uhai wa kwanza ambaye aliweza kupaza sauti akasema, kuja ukaone, badala ya kusema kutatokea farasi mweupe. Tunaona malaika mmoja ama serafi mmoja akisema kuja ukaone. Hakusema
Kisha nikaona farasi mweupe akitokea. Humaanisha kulikuwa na matukio ambayo yanamhusu. Alitaka Yohana kuzingatia. Hivyo basi ili Yohana kuweza kuzingatia yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa na malaika, yule mwanawai mmoja akamwambia Yohana, kuja ukaone, ili aweze kuteka akili yake, ili akili za Yohana yote iweze kukua katika mafundisho ambayo sasa hivi tunataka kuingia ndani. Hivyo basi nami pia nawaambia mnaonisikiza, kuja mkaone. Methali 21 mstari 31. Farasi uwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana aletae wokovu. Hivyo basi tungependa kuona ya kwamba farasi ambao watatumika hapa mara nyingi huashiria nini? Tumeweza kuona ya kwamba Biblia hutumia farasi kama mnyama ambaye anatumika katika mambo ya vita. Nataka tuone jambo hilo. Farasi wamewekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana aletae wokovu. Tumesema wanahistoria wamegawa makanisa, ama wameweza kugawa makanisa katika sehemu ama nyakati nne kuu. Moja ni kutoka mwaka wa AD 100 ambaye hadi mwaka wa AD 100 kutoka 31 AD ambao tumeweza kuona, ama mwaka wa 31 ambao inaitwa the apostolic churches, wakati wa mtume wa Yesu Kristo na kanisa ambao walikuwa wanaongoza, 100 hadi 300 ama 100 hadi 300, kanisa la kwanza tangu nyakati za mitume hadi utawala wa Emperor Constantino. Tena tuko na wakati ambayo ilikuwa 300 hadi 600 ambayo ilikuwa inaitwa the age of church fathers. Tena tunaweza sema huo ndio ulikuwa wakati kutoka Constantino hadi kuanguka kwa utawala wa Kirumi wa kishenzi ama kipagani na kuingia mamlakani kanisa ambayo lilikuwa linaitwa the medieval church, ambayo ilikuwa ile kanisa ambayo inaitwa the Roman Catholic Church, kuanguka kwa utawala wa Kirumi wa kishenzi ama kipagani hadi wakati wa uisho au reformation, ambao ulikuwa ni wakati ambao kanisa la Kirumi, Rumi wa kipapa, walikuwa katika uongozi. Tuingie katika mafundisho ya Ufunuo 6 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema vipi katika kitabu? Ni kitabu cha Ufunuo 6 mstari ni wa kwanza. Sikiliza jinsi ambavyo maandiko yanasema. Kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba. Nani alifungua? Maandiko yanasema ya kwamba mwana kondoo. Tulisoma katika kitabu, ni kitabu cha Yohana 1:29, ya kwamba Kristo mwenyewe ndiye mwana kondoo. Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wane akisema kwa sauti ya ngurumo njoo. Nikaona na tazama farasi mweupe, naye aliyempanda anaota, akapewa taji, naye akatoka ali akashinda tena apate kushinda. Kitabu cha Ufunuo onyesha picha Yesu Kristo anavyoinua kuiokoa maisha lake, anavyonuia kuiokoa kanisa lake. Samahani, kitabu cha Ufunuo onyesha picha ya Kristo anavyonuia ama anavyotaka kuiokoa kanisa lake. Ndiyo tunaona ya kwamba Kristo mwenyewe, tutaiona jinsi ambavyo anakuja kama farasi mweupe pia katika kitabu cha Ufunuo 19. Kanisa la Kikristo lilishinda jeshi thabiti la utawala wa Kirumi. Katika Agano Jipya, kanisa la mwanzo lililotandwa na farasi mweupe ama lililo onyeshwa na farasi mweupe huashiria imani thabiti. Kwa maana kitu cheupe kinamaanisha kitu ambacho hakijachafuka. Hivyo basi tunaona ya kwamba inafananishwa na ile kanisa ya Waefeso ama ya watume na mafundisho asili ya kibiblia ambayo yalikuwa yameshikwa ya, wameshika wale ambao walikuwa katika kanisa lile la Efeso ama kanisa ya watume.
Tunajua ya kwamba kanisa hiyo ilianza mnamo mwaka 31 ama mwaka 31 hadi mwaka wa 100. Warumi 12 mstari wa 5 mstari wa 10 utuzungumzia ya kwamba kwa pendo la ndugu, ambao tulitambua ya kwamba Waefeso walikuwa na pendo lakini wakaacha pendo hiyo, ambao pia tulitambua ya kwamba kanisa la Philadelphia linarejesha upendo ambao Waefeso waliweza kuacha. Kristo anasema kwa pendo la ndugu mpendanye nyinyi kwa nyinyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Nyinyi mliona ya kwamba kanisa limeonyeshwa kana kwamba kuna farasi meupe, mtu amekipanda na anauta. Na tena Biblia inasema ya kwamba huyu mtu ambaye anauta akapewa taji. Twajua ya kwamba tumeonyesha ya kwamba kanisa hili linaonyesha jinsi ambavyo Kristo mwenyewe anataka kuokoa kanisa lake, ambalo lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa vitani, vita kupigana na uasi ambao uliingia katika ufalme wa Yahudi. Na tena kutokana kupotoka katika mafundisho ya kiasili ya imani ya kibiblia. Hiyo basi uta pale umeonyeshwa ni kama chombo cha vita. Tulionyesha siku ya leo asubuhi ya kwamba uta utumika vipi. Uta unatumika katika vita. Na tuligundua ya kwamba Mungu tumia neno lake katika vita. Ndiyo maana tulisema ya kwamba Mungu hatapigana kwa kutumia bunduki ama silaha kama hivyo. Lakini tuajua ya kwamba Mungu anatumia neno lake kuangusha utawala wa shetani. Ndiyo maana tulipata ya kwamba neno la Mungu ni kama upanga mkali, makali yenye kuwili, ambao Mungu anatumia kuweza kuangusha ufalme wa ibilisi. Basi hapa Kristo ameonyeshwa kama yule ambaye anatembea, na anatembea vipi? Anatembea na kwa neno lake ambalo lina nguvu, ambalo ni chombo cha vita. Kristo mwenyewe anaangusha falme za giza. Angalia tena jinsi Biblia inazungumza. Kitabu ni kitabu cha tuende katika kitabu cha Zaburi 127. Nasoma mstari ni watatu. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Hivyo basi wana ni kama mshale ulio wapi? Mkononi mwa shujaa. Tunaona ya kwamba wana ni kama mshale ulio mkononi mwa shujaa. Mishale ambayo ikirushwa inaweza fika na kuweza kumua adui. Hivyo basi Kristo ako na wana wake. Kwa nini? Angalia maandiko yanasema katika Yohana 1:12, Yohana injili 1:12. Angalia jinsi maandiko yanazungumza. Ufunuo haya baada ya haya. Maandiko yanasema hivi. Katika Yohana mtakatifu 1:12 inasema hivi. Inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hivyo basi mshale ama wana ambao ni urithi wa Mungu mikononi mwa Mungu ni kama mshale mkononi mwa nani? Mwa shujaa. Basi Kristo anatumia mishale ya wale ambao ni wana wake, wale ambao wameweza kukombolewa na damu ya Kristo, kuweza kuangusha ufalme wa giza. Haya, tuweze kuendelea mbele. Wakolosai 1:23. Wakolosai 1:23. Maandiko yanasema hivi. Mkidumu tu katika ile imani. Imani gani? Imani asili, imani ambayo Kristo aliacha wakati ambapo aliweza kukwea na kwenda mbinguni. Mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipo geuzwa na kuliacha tumaini la injili mliosikia,
habari za mliosikia habari za iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nilikuwa mhudumu wake. Hivyo basi huu ni injili, ama wakati ambapo kina Paulo waliweza kuhubiri injili ya uzima wa milele. Matendo ya Mitume 5:24. Tazama, Biblia inasema 5:24, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hivyo basi tunaona pale ya kwamba maandiko yanaonyesha kuongezeka kwa waumini katika kanisa hile ya wa Efeso. Na hii kanisa ambayo ilikuwa na vazi ambao ni jeupe, yani kitanzi jeupe. Nyeupe katika Ufunuo 19 mstari ni 8. Ni nini? Nyeupe katika Ufunuo 19 mstari ni 8. Ni nini? Sekeza. Maandiko yanasema 19 mstari ni 8. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema naye amepewa kuvikwa kitani nzuri, ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kitanzi kizuri cheupe kinasimamia matendo ya haki ya watakatifu. Kanisa la kwanza ni kanisa ambalo lilikuwa limesimama juu ya imani thabiti. Lakini tazama, tunapoangalia muhuri, tunaangalia mambo ambayo yalikuwa yanatokea, jinsi ambavyo makanisa yalikuwa yanashirikiana na matokeo nje ya kanisa. Nataka uangalie tena katika muhuri wa pili. Muhuri wa pili ni Ufunuo. Muhuri wa pili ni Ufunuo 6, na tunaanza mstari wa 4. Inasema, akatoka farasi mwingine, rangi ipi? Mwekundu sana. Na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika inchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Sehemu hii kitabu cha Ufunuo kinaeleza kuhusu kanisa kilichofuata na jinsi ambavyo iliweza kushirikiana na mazingira iliyokuwa inamzingira. Kanisa katika sehemu hii imetumbukizwa kwenye damu. Ndiyo maana inaonyeshwa kana kwamba, maana tulisema ya kwamba kanisa ni watu. Kanisa ni wale ambao wamesimama juu ya ukweli. Kanisa si dhehebu ambalo linaitwa kwa jina tu. Kanisa si jengo, bali ni watu ambao wamekubali ukweli na kusimama juu ya ukweli. Hivyo basi imani hii imeonyeshwa kana kwamba imetumbukizwa kwenye damu. Kutoka imani thabiti ya Waefeso ama kanisa ya mitume hadi imani iliyopakwa damu, kanisa hii lilikuwa linapitia matezo zaidi. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba inafananishwa na farasi iliyotumbukizwa ndani ya damu, ama farasi nyekundu. Rangi nyekundu huashiria dhambi. Angalia kitabu jinsi ambavyo maandiko yanasema ya Isaya 1:18. Inasema ya kwamba mje tusemezane pamoja, ingawa dhambi zenu ni nyekundu kama damu. Kanisa hili liliteswa. Hebu angalia jinsi ambavyo mateso pia yalionekana pia katika wakati wa Kristo. Hata unaweza tazama kitabu cha Yohana 16 mstari wa 1 hadi wa 3, Matendo ya Mitume 20:28 hadi 30. Ule upanga mkubwa huashiria uongozi na mamlaka, kama ilivyo katika Warumi 1:13-5. Hivyo basi tunapata ya kwamba upanga mkubwa ambao tunaona katika muhuri wa pili unaashiria uongozi na mamlaka, kama ilivyo kama Warumi 13, ambao tunaona serikali, tunaona viongozi wa
wa taifa ama viongozi wa ulimwengu huu ukitumia nguvu zao kuweza kuwateza wale ambao walikuwa pale, walikuwa Wakristo. Wanajeshi wa Kirumi waliibuka dhidi ya kanisa la kwanza. Wakati wale wa maemperas kama vile Decius na Diocletian, ambao tunajua waliweza kuwanasa Wakristo na kuwarusha kwenye vidimbi vya simba. Tulitambua siku ya jana kwamba jambo hilo lilifanyika kwa siku kumi, ambao tulitambua ya kwamba ni kwa miezi ama miaka kumi, samahani. Wengine walichomwa mzima mzima. Wakristo walifahamu vizuri jinsi ya kutetea imani yao na Mungu wao na mwanake Yesu Kristo. Leo hii watu wengi wanahofia kufanya huu uamuzi kwa kuwa wanaweza kupoteza ajira yao kwa ajili ya Sabato takatifu, ama kwa ajili ya sheria za Mungu, ama kwa ajili ya kuabudu Mungu aliye wa ukweli, Mungu mmoja, ama lolote ambalo laweza kuwakumba. Na hivyo basi wanakuwa na hofu kuweza kusimamia ukweli. Lakini kanisa hii liliteswa na walikuwa tayari kutumbukizwa ndani ya damu, kumwaga damu yao kwa ajili ya kusimamia imani yao. Ndiyo maana tuliona ya kwamba kanisa hii ambayo ilitumbukizwa ndani ya damu ilikuwa na matezo mingi, kadri za miaka 100 hadi miaka 323. Kulikuwa na zaidi ya miaka 200 ya mateso isiyokoma. Mwandishi mkongwe wa Kiroma aliandika hivi. Aliandika, damu ya waliofia imani yao ndiyo ilikuwa nguzo ya injili. Na ashukuru kwa mambo haya, ya kwamba hata nyakati za mwisho watu wa Mungu watakapotezwa, damu yao itakuwa kama mbegu ambayo inatiliwa katika mchanga. Kisha damu hiyo inakuja kufanya nini? Damu hiyo inakuja kumea na kuleta baraka mingi, ama inamea na kuweza kutoa mimea mingi. Isitoshe, hata Wakristo walipouliwa, wengi walichukua nafasi zao na kusimamia ukweli wa injili. Ibilisi mwenyewe hangeweza kulimaliza kanisa kupitia kwa mateso, jinsi ambavyo hata wakati ambao mitume wa Kristo walipoteswa, Biblia inasema ya kwamba watu waliongezeka katika kanisa. Muhuri wa tatu. Na alipoifungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona tazama farasi mweuzi, naye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti ya katikati ya hao wenye uhai wane ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shayiri kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. Farasi ameonyeshwa hapa, farasi mweusi. Rangi nyeusi huashiria nini? Kinyume na rangi nyeupe. Kama rangi nyeusi nyeupe huashiria basi utakatifu, huashiria tabia ya haki ya Yesu Kristo, basi rangi nyeusi huashiria dhambi, kinyume na nyeupe. Tulipata ya kwamba rangi ya nyekundu iliashiria kutumbukizwa ndani ya mateso na kumwagwa kwa damu ya Wakristo. Tunapata katika sehemu hii mizani inaashiria nini? Mizani huashiria kupimwa, maana ni chombo cha kufanya kupima. Mizani huashiria kupimwa na kufanyiwa hukumu, jinsi ambavyo tunapata ya kwamba kanisa la siku ya leo imewekwa katika wakati wa hukumu wa upelelezi, inapimwa. Walawi 26. Mambo ya Walawi. Tunasoma 26. Sikiza jinsi ambavyo maandiko yanazungumza. Maandiko yanasema vipi? Yanasema hivi. Hapo nitakapovunja tegemeo lenu la mkate, wanawake 10 wataoka mikate yenu katika tanuni moja,
Nao watawapa mikate yenu tena kwa kupima kwa minzani. Nanyi mtakula lakini hamtashiba. Ni chombo cha kupima minzani. Kanisa lile limeingia katika dhambi. Kanisa lile limepimwa kwa njia ya hukumu. Ufunuo tena tunaona ya kwamba Ufunuo 6 mstari wa 5 hadi wa 6 tunaona ya kwamba wakati muhuri wa tatu ulipofungua fungolewa, maandiko yanasema ya kwamba na alipofungua muhuri ya tatu nikamsikia yule wa tatu mwenye waya akisema njoo, nikaona natazama farasi mweusi. Kisha Biblia inasema ya kwamba na yeye aliyempanda ana mizani, chombo cha kuweza kupima cha hukumu mikononi mwake. Kisha Biblia inasema ya kwamba nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye wae wane wakisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala asiyedhuru mafuta wala divai. Kanisa hili ambalo tunaona ni ya tatu kati ya mwaka wa 313 hadi 538 tunapata imani yao ilipuziliwa mbali, ama imani ya kweli ilipuziliwa mbali na neno la Mungu likatengwa katika kanisa ile. Mafundisho ya kibinadamu yasiyo na misingi ya kibiblia yakaingizwa kanisani. Matendo ya Mitume 20:20 mstari wa 28 inasema vipi? Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 inasema vipi? Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lolote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mbate kulilisha kanisa la Mungu alilolinua kwa damu yake yeye mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Tena hebu tazama pia kitabu cha Danieli 8 mstari wa 12. Maandiko yanasemaje? Sikiza. Maandiko yanasema hivi. Na jeshi 12 fungu. Na jeshi litakalotolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, na ikaangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Kanisa hiyo iliangusha chini ukweli wa Mungu, ikaikanyaga kwa miguu, ikaweka ukweli wa kibiblia chini, ikaweka utamaduni na mafundisho ya dunia, mafundisho ya kubuniwa na binadamu katika sehemu ya Biblia, ikaweza kutenda jinsi ilivyopenda. Hiyo ni kanisa ambalo linaitwa kanisa la tatu. Katika kanisa hii tunapata ya kwamba wokovu kutoka kwa Kristo, yani kufanywa haki kupitia kwa imani katika Kristo, ulibadilishwa na matakwa ama mafundisho ya kanisa na dhehebu. Wakafundisha watu ya kwamba tunaweza kufanywa haki kupitia kwa matendo ya mikono yetu, kama matendo yetu. Kufanywa haki kwa imani iliondolewa na kubadilishwa ya kuwa tutafanywa haki kupitia kwa matendo yetu mema. Mafundisho haya katika kanisa hili, ama katika wakati huu wa historia ya kanisa, yalipitishwa na baraza la kanisa na kuchukua nafasi ya kweli kamili uliokuwa katika neno la Mungu. Baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kufanyika katika nyakati ambazo zimeweza kupita katika sehemu ya giza na kuweza kuhifadhi dhambi katika madhehebu ni hizi. Mnamo mwaka wa 321 kukawa na ibada ama sheria ya kupitisha, ambayo tunaita sheria ya Jumapili ama Sunday law, ikawa instituted. Mwaka wa 325
tunaona ya kwamba ibada ya mungu wa kibabeli ambaye anaitwa Ishtar ikaanzishwa, ambayo sasa hivi tunasherekea siku ya Easter. Na unashangaa ya kwamba mayai ina uhusiano gani na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mambo ya kushangaza pale, ama kufufuka kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu Kristo. Mnamo mwaka wa 336, kusherekea Krismasi ikaanzishwa. Lakini tuwajua ya kwamba ilikuwa sherehe ya kuweza kukumbuka kuzaliwa kwa mungu wa Babeli, ambaye ni mungu wa jua, anaitwa Tamuzi. Mnamo mwaka wa 376, Papa akawa mtu ambaye anaitwa Pontifex from Babylonian cult. Katika mwaka wa 381, tuwajua ya kwamba Maria akaweza kuabudiwa, ama ibada ya Maria ikaanzishwa kama mama wa mungu, na ikaingizwa kama ibada katika sehemu ya Ishtar, ambaye alikuwa mungu wa kibabeli, mungu mwanamke. Mwaka wa 384, wakasema ya kwamba siku ya ibada ya siku ya saba ya sabato kulingana na Biblia takatifu, kitabu cha Kutoka 8, Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11, ikaondolewa na kuwekwa siku ya kazi ya kulazimisha. Mnamo mwaka wa 416, ubatizo wa watoto ikaanzishwa. Infant baptism ikawa compulsory, kwa kulazimisha. Mnamo mwaka 500, 500 AD, tunaona ya kwamba kuchoma ubani kanisani kukaanzishwa, kinyume na Biblia. Maana tupati jambo hilo likithibitishwa, bali ilikuwa sherehe ya kibabeli. Mnamo mwaka wa 519, jambo ambalo tunaita the practice of Babylonian Lent likaingishwa katika kanisa. Mnamo 700, tunaona ya kwamba Easter eggs ikaingizwa katika kanisa. Yani mayai ya sherehe ya Easter, ama siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo, ikaingizwa katika kanisa. Mnamo mwaka wa 787, kanisa ikakubali na ikaanza ibada ya sanamu na ibada ya watakatifu ambao walikuwa wamekufa. 831, tunapata doctrine ambayo sasa hivi imezambaa sana ulimwenguni. Ni doctrine ambayo, ama mafundisho ya uongo, ambayo inaitwa transubstantiation, ama ya kwamba kasisi ataweza kubadilisha ile mkati na divai kuwa mwili kamili wa Yesu Kristo. Watu wakija wakasema tunakula Kristo mwenyewe wanapokula ile mkate. 1123, celibacy of priests ikawekwa jambo ya lazima kwa makasisi. Tunapata ya kwamba wakati huo makasisi wakalazimishwa wasioe, kinyume na Biblia. Ebu na tusome, ili usija kusema ya kwamba tulizungumza kinyume na maandiko ya Mungu. Ebu angalia jinsi ambavyo Mungu amezungumza na watu wake katika kitabu, ni kitabu cha tunasoma katika kitabu cha Timotheo. Ebu tuende katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 3. Biblia inasema hivi. Ni neno mstari wa kwanza la kuaminiwa. Mtakitaka kazi ya askofu, atamani kazi njema. Basi inampasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Maandiko yalikuwa yanafundisha ya kwamba kasisi, ama samahani, askofu, hata viongozi wengine kama makasisi, wanapaswa kuwa wake, ama samahani, mume ambaye ana mke mmoja. Mnamo mwaka wa 1215, annual confession to priest ikaanzishwa. Kutubu dhambi kwa makasisi ikaanzishwa. Mnamo mwaka wa 1229, Bible reading by laymen ikawa forbidden, ya kwamba walikataza mtu asiyeenda katika chuo ya kufundisha makasisi kuweza kusoma Biblia. Mnamo mwaka wa 1229,
Pope claims supremacy over all rulers. Akapapa akasema ya kwamba yeye ni kiongozi wa viongozi wote. 1439, tradition declared equal to the Bible. Mafundisho ya binadamu, mafundisho ya utamaduni, yakawekwa kuwa sawasawa na mafundisho ya kibiblia. 1870, absolute infallibility of the Pope. Mambo haya watu wengi wana ni kana kwamba yanahusiana na kanisa ya Kirumi pekee. Nasema hapana. Makanisa mengi wameweza kuchukua na kukubali mafundisho haya. Si mafundisho ambayo yanakubaliwa na Warumi pekee, bali yanakubaliwa sasa hivi hadi na wanaojiita wa Protestanti. Ndio maana maandiko yalituambia katika kanisa ya Sardi ya kwamba kanisa ya Sardi inafikiria ya kwamba ina neno ama ina jina ama AI, lakini imekufa. Muri wa nne, farasi wa rangi ya kijivu jivu. Ufunuo 6 mstari wa 7. Ufunuo 6 mstari wa 7. Maandiko yanasema, alipofungua muhuri wa 4, nikasikia sauti ya yule mwenye wai wa 4 akisema, njoo. Wajua ya kwamba kwangu wenye wai walikuwa wane ambao tulionyeshwa katika kitabu cha Ufunuo 4 na Ufunuo 5. Sasa huyu ni mwenye wai wane. Alipofika, Biblia inasema ya kwamba akasema njoo. Nikaona tazama farasi wa rangi ya kijivujivu. Na yeye aliyempanda jina lake ni mauti. Ala, sasa Biblia inasema ya kwamba yule ambaye alikuwa amempanda yule farasi ambaye rangi yake ni kijivujivu, jina lake ni mauti. Na kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa, na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Mnamo mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1517, nyakati ambazo zinaitwa nyakati za giza, the dark ages, watu wa Mungu waliteswa na kuuawa na kanisa la Kiroma. Tunatambua ya kwamba kuna kanisa ambalo lilikuwa linaitwa kanisa la Pergamo, ambayo ilikuwa imepewa muda upi? Muda wa miaka 1260. Huo ndio wakati ambao Mungu alikuwa amempatia muda wa kuweza kutubu dhambi yake. Lakini kwa wakati huo, na tutaona katika kitabu cha Ufunuo 12, kanisa hilo alikutubu, lilizidi kutesa kanisa la kweli la Mungu. Mabarasa ya kanisa yalichukua nafasi ya Biblia. Desturi ya kishenzi zilichukua nafasi ya amri za Mungu. Matendo ya binadamu ndiyo yaliyokuwa chanzo cha wokovu, wala sio neema ya Bwana. Sanamu na watakatifu walikuwa mibadala ya Roho Mtakatifu. Jumapili mahala pa Sabato takatifu. Mpangilio wa kipagani ilingia kwenye kanisa. Na Biblia uita hii kama imani iliyokufa. Giza iliyoingia katika kanisa. Kanisa ya miaka ya kati walichukua nguvu ya serikali kulazimisha maazimio yao. Adhabu kali sana. Kielelezo cha kushangaza cha kanuni ya Rumi kilitolewa katika mateso ya Waldenses ya muda mrefu na kumwaga damu ya wale Waldenses na Valdes ambao walikuwa wamesimamia imani ya Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu, mwanadamu Yesu Kristo. Na walikuwa wameshikilia imani ya sheria za Mungu. Mmoja wapo sheria ya Sabato ambao sasa hivi imekanyagwa chini na yule mnyama na ibilisi mwenyewe na dunia haipendi. Tunawarejelesha katika imani iliyo imani ya haki, imani ya kweli. Maandiko yanasema ya kwamba historia ya makanisa yalikuwa katika Ethiopia, Abyssinia ni ya muhimu sana. Katika ukiwa wakati wa giza, Wakristo wa Afrika ya kati walisahauliwa katika malimwengu. Yani hawakujulikana, na kwa hiyo walikuwa salama, wakifurahia uhuru wa kuabudu. Baadaye Rumi
ikaweza kuwagundua, na mfalme wa Abisnia akavutwa kwa ujanja ili amkiri papa kuwa ndiye wakili wa Mungu. Amri ilitolewa ya kutangaza watu kutunza sabato. Na mtu asipojali, amri ilitolewa ya kutangaza ya kwamba watu wanafaa kutunza sabato. Na mtu asipojali atapata adhabu kali. Baadaye utawala wa papa ukawawia watu mzigo mchungu kwamba Abisnia akakusudia kuvunjilia mbali huo ufalme ama nchi hiyo. Tunasema ya kwamba jambo hili ambalo nimesoma ni katika kitabu cha mwandishi mmoja ambaye inaitwa Pambano Kuu. Hivyo basi tunaona ya kwamba kulikuwa na wakati wa amani na uhuru katika ibada katika nchi kama za Afrika ama bara kama ya Afrika, kwa sababu kulikuwa na wale ambao walikuwa wanatunza sabato na upapa hawakuwa wameingia katika bara ile. Lakini sasa hivi twajua ya kwamba mwisho waleza kujulikana. Na kule Abisnia tunaona ya kwamba waliweza kuingia na kuweza kuchocha ibada ya Mungu wa kweli. Muhuri huo ndio muhuri wa nne ambao unaonyesha giza ikiingia na tukiwa na kile ambacho tunaita imani iliyokufa. Wapendwa wasikilizaji, jioni ya leo tunaona ya kwamba muhuri za kwanza nne ni muhuri muhimu sana. Muhuri wa tano. Tunajua ya kwamba wale uhai wane wamekwisha fanya kazi yao. Tunapofungua muhuri wa tano, sikiza jinsi Biblia inasema. Biblia inasema, na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa. Kwa nini sasa Biblia haijasema ya kwamba mwanawai akamwona akamwambia njoo? Kwa nini sasa tunaona ya kwamba Yohana ameweza kuona tukio fulani pasipo kuitwa na mwanawai? Kwanza ni kwa sababu tunajua ya kwamba wale wanawai walikwisha ongea. Wa kwanza muri wa kwanza, wa pili muri wa pili, wa tatu muri wa tatu, wa nne muri wa nne. Sasa wa tano hayupo, kwa sababu katika niliwaambia ni mtiririko, mambo haya yamewekwa pamoja, ni mtiririko. Hivyo basi, kwa nini wale wanawai walikuwa wanamuita katika muhuri nne za kwanza? Nilikwambia ni kwa sababu kulikuwa na mambo ya kusisitiza. Historia ya makanisa haya ya kwanza nne yanatufundisha kuhusu jinsi ambavyo kuwa Mkristo itakuwa katika nyakati za mwisho. Ulimwengu huu na mazingira yake ya ibada umebadilika sana. Mateso umeingia. Imani imekuwa imani iliyokufa. Hata watu wameleta mafundisho ya kizenzi ndani ya hekalu ya Mungu. Machukizo mbele ya Mungu yanafanyika katika madhehebu mbalimbali. Wapendwa wasikilizaji, ni wakati wa mkutafuta Yesu Kristo ili tuweze kukombolewa. Hebu tuweze kuangalia muhuri wa tano. Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakasema, ee Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutohukumu? Mwenye kweli, hata lini kutahukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambia wastarehe bado muda mchache hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao wawa vile vile kama wao. Wacha tuangalie muhuri wa tano. Tuwajua ya kwamba hakuna madhabahu mbinguni ambapo watu wanachinjwa. Jambo la kwanza. Tuwajua ya kwamba wafu hawana akili na fikra. Mhubiri 9
tano hadi sita. Tunajua ya kwamba Mwanzo 4 na Mwanzo 10 na Hesabu 2 ama Hibrania 2 mstari wa 11 umeonyesha mtindo huu wa lugha. Jinsi gani? Tunaona ya kwamba wakati ambapo Abeli aliweza kuwawa na Kain, ya kwamba damu yake iliweza kuzungumza. Ni mtindo wa lugha umetumika hapa. Hawa ni wale ambao waliteswa na Roma wa kipapa katika muhuri uliopita, na hali hii ikamfikia Mungu asiyesahau. Mungu aliweza kuhifadhi maneno haya, matendo ya kinyama ambayo Roma ya kipapa kwa muda wa miaka 1260 waliweza kufanyia watu wa Mungu. Hata hawa pia wakati wa kitanzi cheupe, ambayo ni tabia ya haki. Hivyo basi, ningependa tuangalie tu na tutarejelea katika tutakapokuwa tukiingia katika kitabu cha Ufunuo 7. Katika muhuri wa 6 ambao nitarejelea tena, kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Hayo tunaona pia katika Luka 21:25. Maana Biblia inasema ya kwamba jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za bingu zitanguka na nguvu za bingu zitatikisika. Ndipo hapo tutakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni na nguvu na utukufu mwingi. Jambo hilo li katika kitabu cha Mariko 13 mstari wa 24 hadi 26. Mwandishi wa Ufunuo anaeleza hivi kuhusu dalili ya kwanza ya kurudi kwake Yesu Kristo. Muhuri wa 6 ni muhuri ambao unaonyesha dalili za kurudi kwake Yesu Kristo. Kulikuwa na tetemeko la nchi. Hiyo ni mstari wa 12 pale tunapoangalia. Na ilikuwa tetemeko kuu, na jua likawa jeusi kama guni la singa. Mwezi wote ukawa kama damu. Tetemeko ambalo linazungumziwa hapa, tunajua ya kwamba kuna wakati ambao kulikuwa katika historia ya dunia tetemeko ulimwenguni. Katika kutimiza unabii huu, kulitokea tetemeko kuu la nchi katika mwaka wa 1755. Hilo ilizidi tetemeko yote iliyotangulia katika historia ya dunia. Linajulikana kama tetemeko la Lisbon. Lilienea Ulaya, Afrika na Marekani. Historia tena inasema tetemeko hilo lilisikika katika nchi za Greenland, West Indies, Madeira, Norway, Sweden, Uingereza na Ireland. Tetemeko hiyo ilienea katika umbali wa maili mraba 4,000,000. Katika Afrika, tikiso wa ardhi ulikuwa na nguvu sawasawa na ule wa Ulaya. Sehemu kubwa ya mji wa Algiers uliharibiwa. Wimbi kuu la maji lilifurukishwa mji wa Algiers na kuharibu ule mji. Wimbi kuu la maji lilofukuzwa mji wa Hispania na ya Afrika. Mlima ya Ureno, ambao ni mkubwa sana, ilitikishwa kwa nguvu sana, hata ikawa kana kwamba iling'olewa. Vitu vingine vilipasuka kileleni kwa ajabu. Udongo ulitoka mlimani ukatirika na kujaza mabonde. Miali ya moto ilionekana kwa mlima hiyo. Hivyo basi, tunajua tena ya kwamba wakati ulikuwa wakati wa jua mwezi kutiwa giza. Baada ya kupita miaka 25 ilionekana dalili nyingine tena, iliyotajwa katika historia na katika unabii. Yaani, jua kutiwa giza na mwezi pia. Muda wa kutukia dalili hizo ulitajwa na Mwokozi katika mazungumzo yake na wanafunzi wake katika kitabu cha kitabu cha Mathayo 24. Kristo alisema hivi katika Marko 13:13 mstari wa 24. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwangaza wake. Miaka
au siku 1260 ambazo ni za dhiki ile kuu zilimalizika mwaka wa 1798. Robo karne kabla ya muda huo haujamalizika, mateso yalikuwa hapa duniani, na hapo ndio Biblia inasema ya kwamba jua ikatiwa giza. Mambo haya ni mambo ya tarehe 19 Mei 1780 katika historia. Dalili za kuja kwake Yesu Kristo zilianza kutimia. Jambo la mwisho, mwezi ikawa kama damu. Mei 19 inajulikana kihistoria kama siku ya giza. Tangu wakati wa Musa hakuna giza ambayo iliweza kuzingira dunia kama giza hiyo. Maelezo na ushahidi na shahidi inashuhudia giza hilo ni mwangwi wa yale yaliomo katika Yoeli yaliandikwa zamani za miaka 250 kabla nayo husema jua litageuzwa kwa giza na mwezi kuwa damu. Kabla hai kama haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Yoeli 2:31. Hivyo basi tunaona ya kwamba mambo haya yalikwisha kutimika. Lakini muhuri wa sita haijaisha kutimika. Maana bado tutakuwa na tetemeko. Tutaona Kristo atakaporudi, bado tutakuwa na tetemeko tena. Naamini ya kwamba kutimizwa kwa unabii huu kina sehemu mbili. Ya kwamba si ya kwamba hatutaona tetemeko tena. Si ya kwamba hatutaona jua likibadilika na kuwa mweusi. Si ya kwamba hatutaona tena mwezi ukiwa wenye damu. Hapana, hasha. Nasema ya kwamba bado mambo haya yataweza kufika. Wito wa mwisho ni sasa, ni wito ambao sasa ni ya kwamba je, nani atakayeweza kusimama? Somo hili nitaweza kuingiza katika kitabu cha Ufunuo 7 nikianza. Kwa maana Ufunuo 7 itaweza kujibu swala fulani ambao ni muhimu sana siku ya kesho. Na kukaribisha na ubarikiwe sana mpendwa. Hebu tupate maombi. Asante Mungu wetu kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kwa kutuweka kusikiza neno lako, kuisoma na kuthibitisha kwamba nyakati tunaishi nyakati za mwisho. Muhuri zimefunguliwa. Na sasa tunaishi katika nyakati ambazo tunatazama ujio wa Yesu Kristo ulio karibu. Utayarishe ili tuondoke katika ibada iliyopotovu. Ili tuziungane na wale ambao imani yao imekufa. Bali tusimame tuweze kukutana wewe siku utakaporudi. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni.